kawaida Shosho alikuwa kipika chapo. Ile ya kwanza imeiva. Ule mtu anaonja hiyo chapati aseme iko sawa, ilikuwa ni mimi. Ile kwanza zile iko na moto moto mpaka iko na kale kama mafuta mpaka tuna mafuta ina dance dance yenyewe kwa chapo hapo. Ta, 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 ta. Ni kama baruti zina nini? Hiyo ilikuwa chapati ya kwanza mimi nako. Wewe ndio ulikuwa kama litmus paper. Litmus paper. Litmus paper. Wewe ndio ulikuwa litmus paper. Mimi ndio nilikuwa litmus paper. Hapo ndo naamua kama ni ndivu ama ni mbichi. Yes. Uko fine? Leo ni siku mzuri sana. Leo ni siku mzuri ya kula riba. Naona hapo ulikuwa umenipiga kickback, eh? Yes, So, wacha ni kujump. Yes. Ni jijump tena, ni kujump tena, alafu ni malize. So, now, carry on. Sasa jume maliza, anza story. Hebu toa ugali kwa hapa. Makosha, makosha, makosha. Kuna ugali kwa hapa chini. Imetoka ama bali. Ndio hiyo imetoka. Imetoka. Ugali ya jana. So, nashukuru sana. Last time tulikuwa hapa na interview na kijana anaitwa Fikita. Fikita. Huyo jamaa ni mtu mtru sana. Jamaa anapenda chakula. Huyo jamaa ni mtu mtru sana. Ombi yake imesikika. Mimi we the Luyans. I wish angekuwa hapa, angekuwa na hii chai, angefry. Angepiga hapa chai na kuku, eh. Ungekuwa na chai na kuku hapa, ungemnai sana. Angefrya. Ungefry. So, brogodoshio. Tukiwa kwa hali ya chakula. Tumeshamaliza hali ya chakula. Hapana, si ndio tunaingia kwa didi zetu si leo ni ya chakula pia ndio tumeingia. Nice. Tumeslide mzuri sana. Very nice. Kuna chakula moja very important. Very nice. Ambayo tunataka kuiongelelea, ambayo utotoni lazima ilikuwa. Chakula. Ilikuwa very divine, si ndio? Divine. Ilikuwa divine, ilikuwa hiyo chakula ikipikwa, hiyo ni kitu, hiyo ni siku kubwa sana. Ni kama tuko kwa nini, mutaratara moja. Tuko mutaratara moja. Ukimaanisha divine ni, I think hiyo kitu ni vyambati. Of course. Chapati. Chapati. Vyambati. Chapati. Zile vitu za round. Round. My friend, ilikuwa kwetu tukipika chapati na jua, baba amelipwa mshahara. Moyomba. Sasa moyomba. Speaking of chapatis. Chapatis. Chapati. Where did you wine? Afu sasa unajua sisi, sisi tulikuwa tunaste pango, hiyo area pango hapo. So kulikuwa, pia tulikuwa na majirani wahindi, wanapika hizi roti. So, nilikuwa na kateste. Zamani pia nimeonja tu chakula. Nimeonja. Lakini chapati bado ni chapati maze. Chapati ilikuwa ni... Respect to chapati. Chapati. Respect. Zile chapati zote zimeanguka moment of silence. Sikuizi unga iliharibiwa bado. Imeharibiwa matusi. Unga ngano ilikuwa kitu... Unga ya ngano ilikuwa. Unga ya ngano by the supermarket ilikuwa inaweko pali pa TV na fridge huko. Haipo na hizo machakula zingine. Sa hii umechanganisha unga ya ngano. Unga ya chapati ilikuwa inaweko mahali juu. Mahali juu, mahali zina TV, vitu. Valuable. Sikuizi unga ya chapati inaweko chini. Inaweko chini bwana, inachanganisho inaweko. Sikuizi chapati unaipata kwa barabara ovyo ovyo. Unga ya ngano ilikuwa inaweko, unaona pali buda anaweka documents zake. Nini ID, kuna unga pesa, kwa hapo. Na home bank, hapo ndio unga ya ngano ilikuwa, hapo ndio ilikuwa line up ya unga ya ngano. Lakini sasa mumeharibu hii, mumespoil, mumeharibu. Mumeleta type car zote za unga ya ngano. Moyomba, sasa wacha nikuwabie sasa. Nipe. Hii story yangu ya chapati, chapati ilikuwa very sweet. Lakini siku hiyo, hii siku nataka kuiongelea saa hii. Juu mimi ni kijana wa shosho. Mimi ni kijana. Na nitakuwa nasema kama, lakini nilikuwa namuita mama. Juu yeye ndo amenilea, but mimi ni kijana wa shosho. So nilikuwa namuita mama. Hata watu walikuwa namuita mama sasa jina yangu ya pili, mama so and so. Sasa jina yangu ya pili. Tutasema jina yangu ya pili next nini, si ndio? So nilikuwa namuita mama. Lakini sasa siku hiyo alitumia chapati na njia mbaya sana. Utajiumiza usiji nini? Hapana, unajua ni ile uchungu na inaisikia. Unajua tulia. Usikasirike. Sitakasirika. Sawa. Tulia. Usijigonga hivi na tuna madaktari hapa. Piga tama la chai. Wacha nitulie, wacha nipige. Take it easy. Wacha ni take it easy. Sawa. Very good, asante sana kunikumbusha. Juu hapa ilikuwa nigonge vitu hapa chini. Moyomba. Moyomba. Sasa siku hii, I think ilikuwa tu hiyo ni hiyo time ya Christmas, kama sijakosea. Yumi sikumbuki tukipika chapati katikati. Unless,
unless ikuwe wageni wamekam na wameofa wapike chapati. Okay, si wageni, tunasema relatives, juu relatives wakikam kututembelea. Ni wageni. Ni wageni, walikuwa pia wanakama. Iyo ndo ile siku sasa munatoa zile sahani. Sahani za, by the way, zile zikona vumbi sahii, sasa ndio zina nini. Na ujaribu kukulia sahani ya wageni. Ujaribu kukulia sahani ya wageni. Unless kukona mgeni anakutetea. Eh? Anakwambia pana leo acha akulie hii. Kama hakuna mgeni anakutetea, hizo sahani za wageni utakuwa unazionea tu kwa mbali. Iko kwa kio hivi kwa tint kama showroom, unaona gari zikiwa showroom. Wacha ni cut short kidogo. Yes, eh. Hii story imenikumbusha. Kuna rafiki yangu mfulani. Yes. People from the lake. Ehe. Sasa wageni walikujanga kwao. Eh. Alafu unajua mzazi anaweza kupiga silent war. By the way, akachukua sahani ya mgeni, akajipakulia pia yeye akakaa chini. Uh-huh. Before hiyo zao ni plastic. Mama akamwambia tu, Otis, umechukua sahani ya nani? Enda umwekee chakula. Akakaribia kutandika wewe. Otis hakusikia, aelewi sasa anapigiwa. Aelewi hizo. Hizo zilikuwa signal. Wacha sasa wageni wakaenda. Yes. Sasa mama anatafuta, mama Otis alianza kutafuta kijana nitampigia wapi? Nitampigia wapi kwa sababu sasa wageni walienda kulikuwa na furaha. Akamtuma, Otis, enda ufunge diro. Yes. Otis enda ufunge? Diro. Ai, Otis. Diro. Otis akashindwa. Ai, mama anajua sheng squeeze. Mama anajua sheng. Ah, hiyo kwanza baba yeye baadaye akiongea sheng. Ujue ni light mode. Hiyo ni light mode. Hiyo hapo. Baadaye anajua sheng ameniambia nini nifunge diro. Yeah. Otis akaenda akafunga diro. Diro. Alishtukia kofi. Hiyo ndio diro. Yeah. Papa, hiyo ndio diro. Nakwambia wewe ufunge diro ya kabat. Na kwa mendo funge diro ya kabat, wewe unaenda kufunga nini, dirisa? Diro! Diro! Unajua zikiru unaisebago, unaifinya. Diro! Diro, eh. Unaenda funge diro. So, iyo ndio sababu, ani ulikulia sahani ya wageni. Nile kukatasa usijipchese sahani za wageni, ukifonja baba yako hata anunuange sahani hapo. Na wewe unakulia sahani ya wageni. By the way, na hizo dirisha zilikuwa zina slide. Kama zile ni ile ile makosa ya diro unapigwa ya kukulia sahani ya wageni. Ya wageni. Pole sana nimekukata, lakini imenikumbusha mbali hiyo story. Lazima tukumbuke mbali. Na sasa hii siku chapati inapikwa. Nani shosho ndo anapika sasa? So inamaanisha wageni hawakuwa. So probably ilikuwa siku za hiyo time ya krisi. Sasa hapo awali before chapati ipikwe. Unajua kama mtoto unakoseanga hizi vitu, unakosea mara mbili tatu. So unajua kuna zile makosa au panishibi kama mtoto. Kuna zile zilikuwa tu zina slide. Umefanya makosa, lakini siku hiyo ni ila gundi ilikuwa mzuri, ina slide. Lakini kumbe inakuwaga carried forward. Wazazi ni wajanja sana. Wana carry forward, watakupunish baadaye. Mpaka watakukumbusha. Unakumbuka ile siku fulani, nilifanya hivi, nini. Anakumbushanga. Sasa kumbe siku hiyo chapati inapikwa. Hiyo ndio siku kumbe ilikuwa kwangu ikue the saddest na nini kama niliandikaga kwa composition. Ndio composition tulikuwa tunaandika the saddest moment, the saddest moment in my life is of the composition. The composition, hiyo ni composition. 40 minutes, 40 marks. Sasa siku hiyo sikumbuki ni makosa gani, but nakumbuka ile mchungu nilisikia juu ilikuwa punishment. So kawaida shosho alikuwa kipika chapo. Ile ya kwanza imeiva. Ule mtu anaonja hiyo chapati aseme iko sawa, ilikuwa ni mimi. Ile kwanza yule iko na moto moto mpaka iko na kale kama mafuta mpaka tuna mafuta ina dance yenyewe kwa chapo hapo ta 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 ni kama baruti zina nini. Hiyo ndio ilikuwa chapati ya kwanza mimi nakuwa
Wewe ndio ulikuwa kama kwa chemistry kulikuwa kuna kitu inaitwa ile ya kupima sasa ilikuwa inaitwa litmus paper. Wewe ndio ulikuwa litmus paper. Mimi ndio nilikuwa litmus paper. Hapo ndo naamua kama ni ndivu ama ni mbichi. Yes. Ambayo kila saa ilikuwa iko sawa. Twende kazi. Juu sasa show madhe amepika amepika vichapo miaka mingi. So hawezi fanya mistake. Haiwezekani. Hata apike chapo kama amefunga macho haiwezekani. Mistake haiwezi itakuwa chapo smart. Time anapika chapu hata sichezi. Hata niambiwe enda uchezecheze urudi. Siwezi chapati ya kwanza ni mimi. Unakaanga hapo. Niko tu hapo hapo na ma stories hata ziko. Ukutui. Sasa unajua mam kuna siku moja so unapiga ma stories zingine hata hazina mwanzo hazina mwisho. Na ukorada sana usikose. Na ukorada sana usikose. Kumbe shosho ni very wise. Anaogojea ndio anikumbushe ile siku nilifanya mako. Sasa mimi niko hapo. Baka watu hiyo wanakuja kuniita tuende kucheza. Wee, mimi sichezi leo, wee. Sijisikii leo ni siku kubwa. Niko peace. Ndevu, ilikuwa peace ama ilikuwa pix? Niko pix, ilikuwa pix. Pix ndio pose. Pixes? Pixes ilikuwa pose kwanza kiasi. Game itaendelea baadaye. Sitaki kwenda, sitaki kubanduka. Hapo nataka nisuke shosho sasa vizuri. Ndio? Lazima tu nipige tu story mbili tatu nikishaoja ya kwanza ya pili. Sasa naenda enda kucheza sasa. Hiyo ilikuwa kawaida. Sasa hii siku imepikwa ikaiva. Ikaekelewa nga. Kulikuwa na kale kadogo, kale kanapanguza nini, lakini kuna ile ya kwanza ile. Hiyo ilikuwa nga nakatiwa katikati kwanza. Nga. Siku ni nifanywa hivi. Shosho amepika, ameweka hapo. Kawaida ilikuwa tu ikifika hivi anakata. Juu bado unajua ni moto. So wewe ulikuwa unaikula. Lakini bado unang'ang'ana juu ni chapo uliona last year. Sasa hapa sasa ndio game ikakuja. Siku ilipigwa pap mimi sikuona akikata. Nikaanza kunikashangaa ni nini. Nikaona acha nimpigie ka story kingi. Sasa ile nikimpigia katikati akanikumbusha ile mistake nilifanya. Ilikuwa sivyo ni juzi. Sikumbuki ni gani juu ile uchungu ilikuwa hata siwezi kumbuka mpaka leo. Hiyo uchungu ndio nakumbukaga kuliko ile mistake nilifanya. Sijui akaniambia namba ni ukweli au si ati show. Wazazi wako wanakuwekelea kitu ya ujinga. Ilikuwa ni ulifanya ukweli. Mimi si nikakumbushwa hiyo mistake. Sasa nikaona hapa sasa leo ndio siku ya punishment. Kwani hawezi, si hiyo siku tu hata angelipiga basi bare mbili tatu, hiyo story iishe. Lakini sasa, hii ni mateso gani hii? Siku ya njaba tai. Siku ya njaba tai. Siku yenye anajua unayeshima. Ya mwaka. Kama happy new year. Anajua, when the njaba tai is being cooked, it's your sacred day. Sasa siwacha ni jokes. Kukaka hapo kidogo na unaikatwi. Chapati ya pili imeiva ikapiganishwa. Nikaona hapa ni serious. Ni kama unataka kuambia watu nini hapa kunaendelea? Ni nini? What is going on? Kwani tuko siku gani? Lakini kuna watu unaona. Na kuna sioni watu juu hii ni kitu haijai aniyapendia kwa maisha yangu tangu nizaliwe at that moment mpaka saa hii. Sinikaanza ni kitu gani ingine watoto tunajua ku communicate uchungu kama si kulia. Sinikaanza mbio za migambo. Sasa za shosho si akisikia amegonga, ameguza pahali na anasema isiguze hiyo chapati. Ukienda kuguza ile warning unapewa hapo. Sasa ndio unaanza kuongeza volume. The more I enter, kumbe mabesha wako kumbe pia wanakuja. Sasa ile kitu ilikuwa ya uchungu hiyo hapa, hata siwezi sahau kwa sasa kabisa. Mabesha wangu ndio alikatiwa hizo chapo. Ile kitu ilikubite sana. Si chapati ziko tatu sasa hivi. Washapewa hizo chapati tatu, zishakatwa kato, washapewa huko wanakula. Alafu sasa kuna pale nimekaa na chapo. Watu hii wanapita hapo kwangu, wapiti hii saidi ingine ya shosho. So wanapita hapo wakipewa, wanapita kama wanasmile wakite. Hakuna kitu ya uchungu kama wewe ndio mnini, ndio ulikuwa unaongeza pole. Ndio kama utapewa, lakini wapi, mimi nitapita na chapo, ambayo hiyo kitu haijaibadilika kwa historia ya chapati, cooking of chapati na culture ya chapati, haijaonekana. Mtoto wa nyumba ndio anapewa, anakosewa, yeye ndio anakosewa, au wengine ndio wanapewa ya kwanza. Shosho aliona hili litmus paper imenizoea. Imenizoea. Ndafuta litmus paper zingine. Mtoto wa kwanza akapita, mtoto wa pili akapita, mtoto wa tatu. Ile sauti nilikuwa nalia nayo.
mwaka kile kwa nini ile rowaje ile juice wacha tuite juice ndio tuzitabuka mukas mukas eh ile kwa ile doka sasa zipambuzi sasa ndio hiyo show aone ni kama horror ndio anyamaze ndio alikatia chapati lakini nimelia machozi zimeenda hivi zimetumia tributaries huku imeenda hivi katoka ikatumia machozi hivi hata huku ni erosion by the way ya hiyo machozi siku hiyo ulikuwa na mtaro wa jasho by the way nilikuwa na mapua kubwa I think ni shilingi siku hiyo juu ya machozi nilikuwa na mapua kubwa maji ilikuwa erosion eh si tumejengwa na matope ama ndio kweli si tumejengwa na matope kulikuwa na mmonyomo kulikuwa na mmomonyoko hapa. Sasa nilikuwa nimelia mioka siku hapa. Soil erosion. Hata hapa kulikuwa na mimea. Hii hapa ndemu unajua mifunika inakusaidia. Hii ikakuwa mtaro ya jasho. Nililia watoto wote washapewa chapati wako tu kwa mlango wanafurahi wanasema hizo chapati vile tabu. Mare hata ni kama jioni yetu anaulizao watoto wengine mko sawa? Unataka ingine ikoje? Mimi nimelia I think hiyo sauti ilifika mahali siwezi ongezea volume kutoka hapo. Sasa ile alipika kakata dosu. Alipatia dosu. At that moment, nimelia, mpaka kuna kile kimate kia, kinanyongaga butu. Juu hiyo sasa ndio nilipewa hivi kama nilipiga bite hang sasa juu nimenyongwa na mate na iwezi teremuka so kuna pale ni kama inaninyonga na pia utaki kushoi umenyongwa juu tena utapewa unaweza nyang'anywa juu sasa umeshia fanya makosa watu wao na mbishi wako wako pale wanafurahia japo but huu time umepewa ufurahi sasa ikaninyonga na mate bado inaninyonga na supu nikasema na supu unajua supu ndio ilikuwa inaiva fast mchuzi chapo ndio zilikuwa za mwisho kwa nipa ine very nice hiyo supu siwezi sawa haka hiyo siwezi sawa hiyo siwezi sawa nilinyomo karibu nikufe karibu hiyo ilikuwa horror movie kwa watu wengine ni comedy. Unajua inakuwaga comedy kama haikufanyiki. Kifanyikia mtu mwingine, ni comedy. Lakini kwako ilikuwa mimi niliona ni horror. Na nyongo hapa nimenyimwa chapati nimepanishiwa. Also but kitu inanibamba na mashosho ni atakupunish at the end atakuchekesha. Unaona after hapo alikupatia tu chapo na tukakuwa best friend. Lakini hiyo memory bado ni mpaka leo. Big up to shosho wote. Washosho? Wazazi, wazazi, wametulea vizuri sana. Hapo sawa. Bro, washosho.